Haiwezekani. Hivyo amefanya haijanifurahisha. Huyo kile ile ndake kile ugo. Huyo ana kile ile kuwe pagere ile weka. Baba ni gawi tu agoso. Niki tado ono osio ogo ekile ogo ni wewe uma kwenda hope. Huyo ndio alikuwa anafaa kufanya. Alikuwa afanye hivyo. Na kama afanye hivyo wewe ulikuwa unataka afanye aje? Uzi aliwe. Uende wewe. Hebu tukubaliane. Ungeenda wewe? Kuna mtu angekubali aende? Kama si kibeji. Wewe uambiwe uende, ungekubali? Hakuna. Kwa hivyo, he does. God does his will. No one ever alanire wikwega. Na alanire tuikale ugo. Tume complain. Lakini complain atufai kuwa nazo. Bwana wetu apewe sifa. Mwana ni gai wito agoso. Tadu niki. Gai agelaga kule awe ahade. Ahadete. Atole nawe. Ole maga. Na wale kia kule makana kule ahadete. Mwana ya okageza. Nokuwe liya okalu tenawela. Nokuwe utagela mawano maku. Uwe nake gai. Mugunde inyo wake. Ekiri alewe edete. Mwana ni gai wito agoso. Hiyo ni point number one. Number two. Do not grumble or complain. Toka hapa, tuko hapa. Do not grumble or complain. Kama ere nyake kuu. Kuu ni kuu gatia. Una complain. So, buka kolo emo
mũndũ wa mũthemba ũcio tondũ ĩrĩa ngai wona ĩka ũndũ rĩ ndakoragwo akĩ yani afanyangi kitu hivi tu kwa kushtukia afanyangi kitu hivi tu kwa yani kwa sababu iko hivyo yeye ameona tukaa hivyo yeye ameona tuishi hivyo na ndio maana pale katika mstari wa Mathayo 20 hiyo mstari wa 15 mstari 15 hebu tusome mstari wa 15 mstari wa 15 hebu tusikie mstari wa 15 halo temwe kama tuko pamoja mkono juu ninunie mkono hata uko hapo good okay na makeo wera na nitwiwire ama maigirire kiroko angithaa kenda angithaa thita angithaa ikumi angithaa ikumi na ĩmwe na arĩa makire kuoya mĩcara rĩ arĩa maingĩrire thaa ikũmi na ĩmwe rĩ mathaa ma waĩ-inĩ huyũ rĩ ma mũico rĩ nĩmo manjirie kuoywo mũcara Na